kwetu palikuwa bonde na milima, binti warembo wakishika jembe na kulima, ndege angani, wanyama wa nyumbani walilazwa orini, na wale wakali walikuwa porini, mitoni yenye kujawa na samaki, hali bora ya mazingira, tena binti wote waliolewa wakiwa mabikira. Hapakuwa lightning cramps zilizo na hydroquinone, sote tulijipaka mawese. Mabinti hawakutarajia kubadili rangi, wala vijana wakuvuta zaidi bangi. Ila kumbuka, tulipata kizunguzungu ni pale tulipokutana na wazungu. Tulikuwa maerebuka, ila tungehitaji kusilimuka. Tukakanyaga mila kwa kutafuta elimu, wakawa walimu nasi wafasi. Tukabadili lugha, mavazi, tena tukapenda pikipiki kuliko farasi. Hadisi njoo! Hadisi njoo! Zamani palikuwa ubaguzi mwingi wa rangi na ukabila. Hata harusi haikuruhusiwa kwa vijana watokeo mbalimbali, bali kwa leo jamii imeshakubali kijana ama msichana wa nyumbani afunge ndoa na mtoka mbali. Kwanza kabla kijana husika akushirikishwa hata kwa kujichagulia msika, maana kwa wazazi ilikuwa ni zaidi ya jukumu, tena ijapo magumu ndoa ililazimishwa kudumu. Na kwa bahati mbaya mume akifariki, mwanamke akuwa na haki ya kurithi, tena riziki wanaye pia na mkeye walipewa kwa mdogo aliyempiana. Mababu walizani mwanaume tu ndo anayefaa, wakimtazama mwanamke na mtoto kama vifaa. Walimsifu sana kijana mwanaume, wakimwita dume langila, ila kwa leo imeonekana kwa wazi kuwa hawezi bila binti kama kolikila. Na ndo maana haraka kumendekezwa harakati ama migomo, mfano binti wote kwenye masomo. Hadisi njoo! Hadisi njoo! Mababu walizaa kaa chini ya mti, wakinywa kasiksi, butunda pia mandale, wakitatua shida za kijiji pale. Nakwambia Kabare, Mwenga, Iju ya Makalehe, apakuwa wachoyo kwenye Kabehe. Mushanawa la majiza amau, kangue na weko hii nyama hekafu. Uya olire ofire, olesire olame dame. Zamani palikuwa koti na mahakama, zamani hapakuwa koti na mahakama, jamii iliongozwa kwa misemwa. Na pale ulipovunja sheria ulitazamwa kama kiombo, maana ulikuwa umefanya mzombo. Ajirwa noa hata umevuna shamba lako, kumbuka jirani ana sehemu. Watu walizidi saidiana, maana kuna aliye jeneza. Na hata mtu alipofariki akuzikwa ndani ya jeneza, alishushwa shimoni bila kusomewa misa ama zaburi, na matambazi alipandwa huko juu ya kaburi. Alipokuwa kijana alizikwa na mgomba, ila mwami alishushwa shimoni na kijakazi shujaa, tunaweza kumuita pomba. Nakumbuka palikuwa na sherehe kubwa iliyoitwa Mubande, ambapo mwami alibariki mbegu na kuwapa watu wapande. Kwa kuwa mwanaume halisi uliyefunzwa kunena na utende, ulipelekwa kwenye lutende, na huko uliketi pamoja na babu kimbirikiti. Hadisi njoo! Hadisi njoo! Ijapokuwa kumwita Jehova ama Ala, kumbuka waliotutangulia nao walihitaji waombe, basi walimwita Mungu Nyakasane, Nyamubao ama Tata Ombe. Hadisi njoo! Hadisi njoo! Mababu walizaa watoto wengi ajabu, sababu walikuwa na mali metha na zarau. Mababu walizaa watoto wengi ajabu, sababu walikuwa na mali fedha na dhahabu. Ila kina mama akufunzwe hesabu za mwezi, maana kuongelea zina ilikuwa ni kizila. Kijijini kwetu paliaminika uchawi, bali tulidumu, maana tulishi kwa tendo za fazila. Hadisi njoo! Hadisi njoo! Thank you.
inahitaji kupata joto. Basi kila mtu aleta mchango wa kuni ili iwashe moto. Na pale lipofika giza ndio ilikuwa wakati mwafaka wa vitendawili na michezo ya kuigiza. Hadisi njoo. Hadisi njoo. Hadisi njoo.